Karibu Pioneer kwenye darasa letu la leo, na karibu pia kwenye grupu letu darasa la Pi Network. Kama wewe ni mgeni wa Pi Network, hakikisha unasikiliza kwa makini, na utakapouliza swali hakikisha unauliza swali kulingana na kipindi cha leo, kwa sababu utakuwa ni mfululizo wa vipindi. Tunaanza hatua kwa hatua, tunaanza mwanzo kabisa. Kwa hiyo uliza swali kulingana na darasa letu la leo. Kwa kuanza kabisa, unachotakiwa kuhakikisha ni kwamba kwenye simu yako una application mbili. Ya kwanza ni Pi app. Ambayo ni hii hapa ninayozungurushia, na application ya pili hakikisha una application inaitwa Pi browser. Hii niliyozungurushia. Sasa tatizo hapa, Pioneer wengi wageni au wale tunasema beginners wa Pi Network wanakuwa na application moja. Bila wao kujua unatakiwa uwe na application mbili, wao huwa wana application moja ambayo ni hii hapa ya Pi app. Sasa unachotakiwa kufanya, kama hauna application ya pili ambayo ni Pi browser, hakikisha unaidownload. Kwa watumiaji wa Android, operating system za Android wote utatumia Play Store, lakini wale wa iPhone au operating system za simu ambazo ni Apple utatumia iStore au Apple Store. Kama unatumia Android unaweza kunifuatisha hapa kudownload Pi browser. Utagusa Play Store, utagusa application yako ya Play Store ambayo ni hii hapa, utaipata kwenye menu yako ya simu, utagusa, utaifungua. Ikifunguka kama hivi, utaisearch hapa Pi browser, utaandika kabisa Pi browser. Utaandika kabisa Pi browser. Itakuja hapa, utaigusa. Ukishaigusa, kwa sababu mimi tayari ninayo hapa, haitaonyesha option ya kudownload, ila wewe kama hauna itaonyesha option ya kudownload. Kwa hiyo utai-download. Ukishai-download sasa, utarudi sasa kwenye darasa tuendelee na kitu kingine. Kama hujafanya hivyo, fanya sasa hivi ili uwe na hizo application mbili, Pi app na Pi browser.